Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia watachuana na CR Belouizdad ya Algeria kwenye mechi ya raundi ya kwanza ya ligi ya kilabu bingwa barani Afrika baada ya mwezi huu jijini Algiers, Algeria. Kogalo ilifuzu kwa raundi ya kwanza ya ligi hiyo baada ya kuishinda APR ya Rwanda kwa jumla ya magoli 4-3 katika raundi ya mchujo. Kwingineko, timu ya taifa ya chipukizi ya soka Emerging Stars leo ilifanyia uchunguzi wa virusi vya corona huku ikijiandaa kwa mashindano ya Sekafa baadaye mwezi huu nchini Rwanda. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Rwanda APR walishinda mechi ya mkondo wa kwanza iliyochezwa jijini Kigali mabao 2-1, lakini hawakuweza kustahimili ushambulizi kutoka kwa Gor Mahia jijini Nairobi kwenye mechi ya mkondo wa pili baada ya Kogalo kufunga mabao 3-1. Gor sasa itachuana na CR Belouizdad ya Algeria iliyofuzu kwa raundi ya kwanza baada ya kushinda Al Nasri ya Libya kwa jumla ya mabao 4-0. Kwingineko, timu ya taifa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 leo ilipimwa virusi vya corona huku ikijiandaa kushiriki katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya kuwania taji ya Sekafa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. So we go with the players which are permitted, so I think now also the usually teams coming also with big players like Uganda and Tanzania, they have to adapt. Timu mbili bora katika kila kikundi zitafuzu kwa mechi za nusu finali, na timu zitakazofuzu finalini zitajikatia tikiti ya kushiriki katika mashindano ya bara Afrika ya kuwania taji wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Frederick Muki, Darubini Michezo.